Na mtazamaji, kwenye michezo tunarifiwa kwamba timu ya soka ya kinadada wasiozidi umri wa miaka 17 inajiandaa kwa mchuano wa raundi ya tatu wa kufuzu kombe la dunia kwa umri huo dhidi ya Ethiopia. Timu hiyo ina matumaini makubwa kutoa ushindi katika mechi yao. We have everyone in camp, all the key players from the school teams are here. So we have a good team from schools, Talanta Hela, Chapadimba, so we are hoping to build a very strong team that is going to compete against Ethiopia. I think we are prepared because most of our players have been competing at the highest level locally. So hopefully they will rise up to the task ahead. So I am hopeful that we have a great team that is going to play well, even though we did not play in the previous round. Naam, mwisho wa taarifa zetu.